Oskavosion kuirani ya sebunge ya Bonchali, mwenye kabuko mwenye mwengina Joyce Rabera Atandi, yule ngina biara, umo women rep we county ya Kisi Doris Donya Toto Aburi, na wagendere tokole kase geti yeitirio ime ya Bonchali, mwenye gokura wa nabarai ao ao, gati ya bo, umo bunge, buwe nseme yo Dr. Charles Onchoke, naba bunge bande, au banyarko babagu ikirana. Gati ya barai, bai ikiranire, nkomanyi wa umo suwati Jerusha Bomanyi, oyoro umo women rep we county ya Nyamira, umo county commissioner Kisi Kibet, umo county commander Charles Keses, no umo nominated senator, usomo senator Omochore, umo suwati SC Okenyuri, gati ya barai bandi. Mbunge ukitutu chache South, umo ske Anthony Kibagendi, waigo na wale asumo yugojo, na tikatu meranere, ato gose nkwana ya engu uchira sigeke. Kikiribusio, ekarumuli kito Eric Maobe, agendrete kubiki kambi asumo yugojo, achiko tolosuli roboti, asinchira yubu ikira. Tikatu ngotomo tegerere, umo sike Anthony Kibagendi. Na kule Bomachoge, watu walienda kumdalilisha mheshimiwa wa kule anaitwa Barongo. Sisi tukasema jambo hilo haliwezi kufanyika. Na si kwa ubaya, hata kama wameenda kwa media wakageuza, sijui tuliharibu kanisa, sisi tu tulisema mheshimiwa Barongo aheshimike. Na mheshimiwa wetu Onchoke, pia wewe tunasema hapa, wewe ni mjumbe wa hapa for the next 5 years, wewe pia uweze kuheshimiwa. Wakati wa siasa ukifika, watu watatembea waweze kujitafutia kura. Umeniuliza ni vipi watu wa Bonchari wananipenda hivi. Mimi 2021 nilikuja hapa, nilisimamia operation ya kumchagua mama wa kwanza kuchaguliwa kama mjumbe hapa Kisii. Nilipiga kazi hapa kupigania mama Teresa, lakini ile kura tulichukua ngwa akakore style geto mugire no inyore te bintu mwa koreta mugire olita ire de chikura, lakini baga turubania nyasa enere na ama ete na ki inga kineike umongina kogamba muno mochumbe usiga mheshimiwa Donya Toto, you have been doing a good job, we pray for you.